Jambo. Jambo sana mzee. Jambo bwana mtangazaji. Tukajieleza kwa watazamaji huko tukatilia kwa mtu na sasa. Mimi ni promoteur wa Ecole Polytechnique de Grand Lac de Bujumbura. Ni shule la droit congolais ama shule la kikongomani ambalo liko delocalisé Burundi, linatumika chini ya uongozi wa ubalozi wa Kongo hapa Burundi. Ndio. Tunamaliza kuasiste ku ceremony hapa. Atukuelewa inamaanisha nini? Unaona ni ceremony ya ma convention, ma partenariat. Ndio, tunatoka kusinye contrat ya partenariat. Ni mkataba ambao masomo yetu ya EPGL tumesaini tariki 15 mwezi wa kwanza mwaka huu tunao, baada ya kuruhusiwa na mheshimiwa balozi wa Kongo hapa Burundi. Tumesaini na institution inaitwa IEUPAC, ni institution ya Wafaransa. Ndiyo. Ila kwa sasa inapatikana Madrid pale Espanya. Na unaweza kutuambia kifupi yani contenu ya hiyo signature? Contenu ya ile contrat, tumesigne contrat kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, wanafunzi wetu kwenda kuongeza shule Madrid. Cha pili, wenye hawatakuwa na uwezo wa kwenda Madrid wanaweza wakasome hapa, hapa. Ile wanaita cour à distance. À distance. Wengine wenye yani kwa internet. Yaani kwa internet, cour par correspondance ama cour à distance. Ila pia kutakuwa masomo itafunguliwa hapa. Itaanza mwezi wa 9. Kwa Kiswahili kingine mwezi wa 9. Ndio. Tutaanza kwanza na somo la kwanza. Ndio. Itakuwa ouverture progressive. Yaani kwa wenye hawatakuwa na uwezo ya kwenda Madrid wana ile neema ya kufanya miaka mitatu hapa, ila huo mwaka wa tatu visomo ni hapa Burundi, ila mtihani utakwenda kufanyiwa Madrid. La faida ya wazazi watarajie nini kwa hiyo partenaria? Wazazi chenye wao wanatarajia ni ile kurahisishiwa, kurahisishiwa vitu. Ninazoea kusema mara mingi kusema watu wengi wangependelea kwenda nje. Ila probleme iko ku niveau ya visa. Unaweza kuwa na pesa za kutosha, ila kupata visa sio rahisi. Ingekuwa ni rahisi, mimi peke ndio ningebakia Afrika, peut-être na wengine 5 ama 6. Sababu sisi wote tunapenda tumalizikie huko wanaita kwao na watu. Avantage ya kwanza, masomo inarahisishia etidia kupata visa. Avantage ya pili, inatafutia etidia wake kazi. Sijue kama mu interview ya Kifaransa nimesema hilo, ni jambo nzuri zaidi. Baada ya mwaka moja, mwaka wa kufata institution ndio inapatishia etidia kazi. Naona ni avantage kubwa. Na ya tatu, institution mtu anapofika kufasi angari mgeni, institution inakurahisishia kutafuta fasi. Wanaweza wakawaeleze mubaki hapa, munapartaje ishambre watu wawili, watu watatu. Donc ni ile ambao wazazi watarajie. Kwanza urahisi wa malipo. Euro 6,500. Wakati institution zingine huko huko zinalomba euro 12,000, 10,000, 9,000. Lakini wao wanalomba 6,500. Wanakupa, wanakurahisishia kupata visa. Wanakupa kazi baada ya mwaka moja. Mwaka wa kwanza jamaa itafanya ma intervention, ila mwaka wa pili kutakuwa bezwezi moja, peut-être nyumba, kula, etidia anajifanyizia mwenyewe. Na urahisi wa tatu ni kupatishia watoto makao. Sio wao wanalipia makao, kukurahisishia kuipata. Mwiyo simile, muko ndani frea locatif? Hamuna, mwa ile simile ni frais academic na frais d'inscription tu. Ila avantage gisi natoka kusema, baada ya mwaka moja, loyer na logement na restauration, étudiant déjà atakuwa iko mkazi na anajipatia zile dépenses zote. Maki avantage ni kisi institution inaisia étudiant kimaliza masomo kupata ndio kazi nje ya kupata ndio kupata kazi. Sijue kama inaweza kuwa urahisi kumaliza masomo na uko na kazi na kurudi tena. Unasema ukitaka kuja
Ukitaka kuja unakuja. Ukitaka kubaki huko unabaki. Minerva nafikiri kwa Bordeaux. Minerva tumesema 6500 kwa wenye watasoma Madrid, 2500 wenye watasoma en ligne, 1900 euro kwa wenye watasoma hapa Bujumbura. Lakini mesele promo 1500 euro hata hapa Bujumbura. 1900 euro samahani, 1900 euro. Y compris les frais ya kujiandikisha au frais scolaire, frais d'inscription ziko ndani. Ziko ndani. Ndio. Lakini kutokana na situation socio-economique ingali pesa mingi, hakuna kisi mushikido. Ni pesa nyingi lakini ni neema kubwa zaidi. Mwenzako mwenye iko Madrid alipe 6000